Yes, Chairman. Yes, habari yako? Mzuri sana. Asante sana kwa kutualika hapa. Yeah. Nashukuru. Hata mimi nashukuru. Yes. Nafanya jambo la muhimu. Labda ujintroduce kwa wale ambao wanakuona for the first time. Kwa wale wananiona for the first time. Mimi naitwa Mheshimiwa Maina Njenga, ambaye ni chairman and CEO wa Amani Sasa Foundation, na pia mimi ni bishop katika kanisa la Hope International. Nimekuwa nikifunza watu maneno ya kuenda mbinguni, lakini pia mimi ni mwanasiasa. Niko na siasa za mlima wa Kenya, niko na siasa za Kenya mzima, niko na timu hii yetu ya Azimio la Umoja One Kenya, tukiwa na Raila Amoro Odinga na viongozi wote, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, na viongozi wote wa kitaifa. Kwa hivyo nasema mimi niko hapa Kenya, na niko hapa Kenya kwa sababu ya wananchi wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba wanaishi katika maisha mazuri. Tumekuwa katika kutetea hawa watu, tumefanya maandamano Kenya, na baada ya kufanya maandamano tumekuja tukafika katika hii maneno ya dialogue na kamati ya kitaifa ya maridhiano na amani, imeshakaa chini. Na sasa wale watu wa Kenya Kwanza wamechagua watu saba, wale watu wa Azimio watu saba, tunangojea uamuzi na hii matokeo ya hii maongezi, ili tuone mwelekeo wa Kenya itakuwa namna gani. Ningeuliza wa Kenya wote ambao wananisikiliza wakati wa sasa, wapee hii kamati nafasi ya kuongea. Na hiyo nafasi ya kuongea ni muhimu sana. Kamati si ya Raila, si ya Ruto, si yangu, si yako. Kamati ni ya nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya italete uamuzi mwema, na ile matokeo ambayo itatokea hapo katika hiyo uamuzi, wa Kenya tunawauliza wakubaliana na hiyo matokeo, kwa sababu itakuwa matokeo ya Kenya. Tumeona kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwa mlima. Yes. Ambao ni watu wamekuwa kisema mlima hauko pamoja. Yes. Na tumeona kwa kikubwa haja yako wewe kama mwanasiasa kutoka kwa mlima, una haja sana kuleta wa Kenya wa mlima pamoja. Yes. Kutoka kwa sentro, kwa Kikuyu, kwenda Embu, kwenda Meru. Yes. Yote ni mlima. Mm. Na tunaona unataka kuwaleta pamoja. Mm. Aswa agenda yako ni ipi kwa kuwaleta pamoja, ama unataka kufanyaje ili kuweza kuwaleta pamoja? Mimi nimesimama hapa nikiwa mwana Kenya ambaye anapenda nchi yake. Nimetazama nchi ya Kenya, nikaona kuna umaskini mwingi sana. Na ninaona ninaweza kushirikiana na Wakenya ili tuondoe umaskini huu. Na ndio maana nimekueleza ya kwamba hata kabla serikali ikuje itusaidie, itabidi hata sisi tuingie mashinani. Si kila siku nalialia serikali, hata wewe uko na mikono na uko na akili. Hauwezi kataa kulima shamba yako alafu ufikirie chifu ama DO ama nani atakuja kukulimia shamba yako. Hata nyinyi vijana lazima muamke. Na ningetaka kuambia Wakenya, tumejiingiza sana tukiwa vijana katika unywaji wa pombe, dawa za kulevya, na kutokuwa na hii maneno ya kufanya kazi. Tunakataa kazi, tunakataa kutii wazazi wetu, na wazazi ndio tunachukua baraka kutoka kwao. Ningetaka kuambia vijana, anza kutii wazazi wako, anza kutii marafiki wako, wale ambao wako na mawaidha mazuri, ili tuweze kushirikiana. Number one, ile kitu ya muhimu sana katika inchi, lazima inchi iwe na amani. Kama inchi haina amani, ujue hakuna maendeleo inaweza patikana hapo. Lazima tuweke amani kila area, popote ambapo tunaenda tuweke amani. Number two, sisi tuwe na upendo. Kama sisi tutakuwa na upendo na tuko na amani, na tuko kitu kimoja katika mlima wote, hata wale watu wako huko Rift Valley, wale wako Mombasa, wale wako Kambani,
wataweza kuiga mfano wetu. Nadhani niwaambie kitu kimoja. Tukiangalia hapo tunaona kuna huyu kiongozi wetu ambaye amekuwa rais juzi. Anaitwa President William Ruto. Ameunganisha left valley yote ikawa kitu kimoja. Watu wa left valley wanaongea na sauti moja. Na ninampatia hongera kwa hiyo kazi amefanya hivi. Angalia baba akiwa huku upande wa Lake Victoria. Ameunganisha wajaruo wote na wote wanaongea kwa sauti moja. Na baba tunakushukuru sana kwa hiyo kazi unafanya. Angalia kiongozi Kalonzo Musyoka ambaye yako hapa na Wiper yake. Hiyo ni Wiper, hiyo ni ODM, hiyo ni UDA. Na ukiangalia utaona wale viongozi wamefanya kazi mzuri sana. Na wameongoza sehemu zao vizuri. Na huo umoja ndio umefanya nchi yao ikue na maendeleo. Tunawauliza watu wa mlima. Wacheni vita. Wacheni uchochezi. Wacheni madharau. Wacheni kiburi. Viongozi kujeni pamoja. Achaneni na tofauti zenyu za chama. Kama ulichaguliwa na UDA, ulichaguliwa na sijui na Azimio nini nini, achaneni na hizo maneno ya tofauti ya vyama. Sasa tutafutane kinyumbani. Sisi tunao lugha, tunaongea lugha ambayo inasikizana, tutafutane kijumani, tuongee na wale hata watu wako nje watatuona na watatufikiria vizuri ili kama kuna jambo lolote litakuja. Maagano ama masikizano ya watu wa left valley, ya watu wa huko Kisumu, ya watu wa Mombasa, sisi tutakuwa tumeweka nyumba yetu vizuri ili yule anataka kuongea na sisi aongee akuje aongee na mlima ikiwa sawa. Yes, kumechaguliwa viongozi katika Mauti Kenya, lakini wale viongozi wamechaguliwa na wakanyamaza. Maneno yote ikifanyika wananyamaza. Hii wakati walikutana hapo Sagana, instead ya kuongea kuhusu one man one vote one shillings wananyamaza. Wanasema kuhusu counties ziongezwe. Sisi ndio tuna haja na counties, tuna haja na constituency. Kwanza sisi huko Laikipia tunataka constituency kama bili ziongezwe, kuwe na kitu inaitwa Nyahururu constituency na Central constituency. Hizo mbili kuwe na wabunge watano, na hiyo izidi kugawanywa hivyo. Na unajua mbunge anakuja na milioni 100, bilioni 100. Tulikuwa tunaomba sisi kama wana Azimio tupate wabunge 70. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni more than 7 billion zimeongezeka. Sisi hatutaki maneno kujua nani anatawala, nani anafanya hivi. Tunataka kuona pesa ile tuko naye iko wapi.